Sasa hiyo maji ilitoka Majumaju ilikuja kukupata kwa Kware. Kware ya Mchina. Ya Mchina ndani kwa futi kama 30. Futi kama 30. 30 kwenda chini. Alafu ulitoka ukaona maji imeingia. Nilikuwa nimeshakaa kwa kari ndani lakini niliona maji inapita tu ndani speed. Nimefika hapa, uwezi ukapita kwa hiyo maji. Nilipanda kwa gari juu ndio niangalia hii maji mzuri. Mungu alinionyesha ngia hapo hivyo ngia tatu. Sipokuwa walikuwa wamepasua pande hii kando ndio nikapanda kwa mawe. Sasa nikaona huko kando maji ina siti kwenda huko na mimi nitakufa. Pastor, niliona Mungu alinionyesha ngia ingia kwa hiyo maji nikipika nduru. Hapo kufikia saa 11 na nusu ndio hapo tunatoka ndani. Watu wanasema watu hapo ndani wamekufa tayari. Hata supervisor anasema watu walikufa kidamu. Na au gari ilifunikwa na maji. Gari saisi wanatoa maji ndani. Kwa hiyo gari. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo shimu pato inatoka ndani. Na hiyo gari imefunikwa ndani. Imefunikwa karibu gari tatu hapo ndani. Tingatinga. Tingatinga hizo. Sasa nyinyi mlilea juu ya maji ama? Mimi nilipita ndani ya maji. Ni Mungu tu ndiye aliniokoa. Ukaogelea? Ndio hiyo tu. Ukatokea kwa mawe. Nikatokea kwa mawe. Hata penye nilitokea hata pastor sioni kama ni Mungu tu miujiza. Hii ni mara yangu ya pili kufika hapa. Ile safari ya kwanza nilikuwa nimekuja hapa ulikuwa mkonjo wa homa. Hiyo siku nilikasirika sana. Reverend Karori jina kama jina yangu sasa namkumbuka. Nakumbuka mwezi wa 6. Siku hiyo ndio alikuwa anaomba. Aliniombea hii mkono ilikuwa imefura kitu shingo yangu ilikuwa imefura hii. Hapo ndio niliweza kupona kidogo. Kupona ukapata nguvu. Haya mafuta ambayo alinipea hiyo. Hiyo mafuta ilinisaidia sababu nilienda kwa Kitengera nikaenda kufanya kazi ya shamba. Okay, now sasa hii umepita sasa na ule mwenzako naye aliponea. Aliponea, alikuwa mkeni, huyo alikuwa mkeni huyo. Mkatoka. Ndio tukatoka. Lakini watu wamekufa sana Mayumayu. Hapo watu wamekufa, maiti zenye siku hapa hata huwezi kula chakula. Au kunanuka? Hapo hata ng'ombe zilikufa. Yaani kate zote kwa nyumba zote zilitoka. Huyo ni mke wako? Mama ulikuwa wapi saa hiyo? Huyo akibebwa na maji. Nilikuwa kwa nyumba. Oh, nyumba yenu haiko hapo karibu? Tuko mbali na yeye. Oh, wewe unaishi Wangike? Eh. Na huyo anaishi anafanya kazi Mayumayu. Yes. Wakeni mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu asante kwa kuhifadhi maisha ya watu hawa. Mungu wa mbinguni wabariki tu. Walikuja hapa mara ya kwanza na wakati maji iliwapata ukawahifadhi. Wacha madhabahu haya ikajibu wote wanaotazama na wote watakao tazama. In Jesus name. Amen.